xaalka wadooyinka magaalada Mombasa ayaa caadi ku soo laabtay kadib markii roob xoogan oo mahiigaan oo saameyn ku yeeshay isu socodka wadooyinka magaalada Mombasa. Guddiga ka tirsan ismaamul goboleedka Mombasa uu horkacyay bara saabka ismaamul goboleedkani Cabdisamad Sharif Nasir ayaa waxay soo indheeyeen degmooyin ka tirsan magaalada Mombasa iyo saameynta roobka uu ku yeeshay. Isagoona la hadlayay warbaahinta, bara saabka Mombasa Cabdisamad Sharif Nasir ayaa waxa uu sheegay inay qaar ka mid ah dhismayaasha magaalada Mombasa ay sabab u yihiin inay xirmaan goobihii bulaacadaha ee loogu talagalay in biyaha ay maraan, wuxuuna amar ku siiyey wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka iyo weliba sidoo kale wasaaradda dhulka inay baaritaan dheeraad ay ku sameeyaan cidii ogolaatay fasaxa dhismaha guryahani oo uu sheegay inay khatar gelinayaan nolosha dad aad u fara badan oo ku nool magaalada Mombasa. Of this land whether hizo permit walipatiwa kujenga, na kama walipatiwa permit, yule aliopeana ile occupation license katika county apatiwe barua yake. And then as we are doing that, engineer Keno na Manyala, mufanye mpango ile mahali iongezwe ile, so that hii maji iweze kupita hapa and force. As we are doing that, at the same time bring in a pump, and that pump to be able to pump in water to the riparian way. Tumeelewana paka hapo, sio? Tumefahamikiana. Hakuna mambo ya kupelekana hivi wala hivi. Hii yote inasababishwa kwa sababu watu wanajijengea jengea bila mpango. Tumeelewana? Asanteni. Tuendelee. Kuna ishu moja hapa watu wasemi na ni muhimu sana. Tangu 2016 huyu mama ni shahidi, tunaishi hapa hizo miaka yote. Kuna semekanaga kuna maji natoka huko kwa mulji. Kila wakati kukinyesha maji, kuna maji inafunguliwa, kuna maji inafunguliwa. Na hiyo hakuna mtu ashaifuatilia hiyo kitu. Hata nimemuelezea kwa nabii. Sasa kitu ya kufanya, nyinyi mko na MCA wa nguvu. Ndugu yangu huyo. So Patrick, you will do one thing. The whole government is here. First of all, this is the issue that is immediate. Kwa sababu mtaa mzima huu watu hawezi kupita kwa sababu watu wamefanya tamaa na wakajenga. So now sio hivi wala hivi, na sio tafadhali, they just have to simply follow the law. Wafanye ile inayotakana. Hii issue ambayo wanaongea huu bwana, you will personally make arrangements after today, baada ya hii. Na wewe Kenu na Manyala muangalie, aende wakaangalie, and you can even get an investigating permit to go and confirm whether those allegations, whatever it is. Si ni sawa namna hiyo? Sawa sawa, eh? And I want to be given an update. Mumefikia wapi? Kama ni kutuma team ije sasa hivi ianze kuchimbua chimbua hiyo ukuta hapo, and we make sure that hii maji iweze kupita hapo. Sawa sawa, nyumba hazina occupation license, hazina nini, na ndio maana mkiona mimi ni mkali kwa watu wenye kujenga kiolela olela. Mkiona ya kwa paka nimewahi kupeana oda ya nyumba zivunjwe, ni kwa sababu ya mambo haya. Thank you. Ni kwa sababu ya mambo haya. And I will, hii mvua tushukuru Mungu, zile area nyingine zote ambazo kwamba drainage iko sawa, sasa hii barabara zote ziko sawa. Kibarani barabara iko sawa. Sijui wapi kule roundabout ya railway barabara ziko sawa. Abdul Nasir barabara ziko sawa. Watu lazima tutajua kunjia ya kufuata sheria. Hakuna hivi wala hivi. You will get me the families of those who have been affected. Tutawasaidia on a humanitarian way. Lakini yule mwenye nyumba ambaye alokodishia watu nyumba, in that house does not have an occupation license, we will deal with. Roobkii maalintii Sabtida ahayd ee shalay ahayd ka da'ay magaalada Mombasa ayaa waxa ay saameyn xoogan ay ku yeesheen isu socodka qeyb badan oo ka mid ah magaalada Mombasa, taas oo keentay in dad badan ay guryahooda ka soo bixi waayaan, gaadiid badanna ay biyahaasi wax ku yooloobaan. Maxamed Cabdi Bawtaan, warbaahinta Ista, magaalada Mombasa.